Alo Chemutai, namna gani? Awe umepotea sana kama criminal. Uko wapi siku hizi? Nimekumiss na yani natamani kabisa kukupiga marasi ya mapenzi mpaka nataka nikupige pingu ya tupige na ya pingu ya maisha. Wewe wacha kupotea bwana. Wewe ni kama Al-Shabaab wale kisimai usiwe utokeleze. Siku hizi nakula vitu vyangu. Si tunasanya kidogo kidogo hivi namna hii. Unajua huku kazi yetu pesa ni mingi sana, unashika hata mtu unaambia ati waiba yako ina namna hii badala ya namna hii na hiyo ni pesa. Fanya namna hii. Utakuja lini? Nakungoja kabisa, usiniangushe. Asante. Nitakupigia tena. Wewe simamisha gari, weka hapo kando.